unatamani ila una gharama zake. Naitwa Sarah Rodrick Mosh, ni mdogo wake na Grace Mosh. Sawa? Kuanzia leo wewe ni rafiki yangu kipenzi kabisa, kama sio shemeji yangu mtarajiwa. Sawa. Umesikia? Albert. Anaweza katoka? Ila tumegundua kwamba kuna unyang'anyi uliofanya kwa Karina ukishirikiana na hao vijana. Nampenda sana Grace. Naomba unisaidie hiyo.